Sophisticated technology. Simplified life. Broadened worldview. Talk about development at its peak. But unfortunately, the global village holds in it just but a few. Many are still left in the dark without facilities, transport and communication systems, education and opportunities, but most of all, they lack hope and meaning of life. Theo Vision International Kenya has committed itself to recording a dramatized audio version of the Bible in different languages, telling the stories and promises that affirm hope, transforming lives far from human ability but through the renewal of minds, and most of all, fulfilling the Great Commission as part of the body of Christ, and not just any part, but the voice. Theo Vision was established in Ghana by Reverend Theodore Asare in 1989 and has been realized in Kenya for 13 years now in a remarkable way. When I got a vision for this ministry, the target area was Africa. You know, spend your time in Africa and produce audio Bibles to the African countries and in African languages. We record the Bible in different indigenous languages and promote the use of audio scriptures so that those who cannot or do not read would have access to the Word of God. Visited all the countries in East Africa and also in West Africa. I visited Nigeria and Liberia for the purpose of recording audio Bible in the 10 years that I've been here in Jewish. The 2005 to 2010 National Strategic Plan shows that there are about 224,000 visually impaired people in Kenya, and the number is still on the rise. Coupled up with the high level of illiteracy, there are many unreached with the Word of God. Theo Vision works tirelessly to fill this gap. Targets largely people who cannot read, but nevertheless need to hear the Word of God. They can listen to the Word of God in their own mother tongue. So that's the unique way of reaching people with the Word of God, especially the non-readers. Sisi tumesikia mambo kulingana na lugha ya kikwetu, tumeifurahia. Injili wakati mtu anasikia na lugha ya kikwao, unasikia kabisa vile mambo ilivyo, kuliko kusikia kwa Kiswahili ambao sielewi ama kuambiwa. Hii radio pale unaona sijaelewa, ninairudisha nyuma na ninaisikia tena. Hiyo radio imesaidia watu wengi kwa hiyo kijiji yetu. Wengi wapo wanajua mambo kama haya ambayo eti kuna Biblia Kiturkana. Mwenye walikuwa wanajua mengi ni Biblia Kiswahili. Lakini imesaidia mpaka hata wamama, especially mamangu hata ajui kusoma. So much goes into the production of these audio Bibles. From identification of the language, funding, traveling, auditioning of readers, recording, and editing. The loaded mega voices reach the audience through Theo Vision's ministry called Word for All. God's Word for All is the program that Theo Vision International uses to take the audio that has been recorded by our technicians back to the field. Create listening groups where you bring groups together and then they discuss the audio Bible that has been recorded with the objective that some will come to know the Lord in the process and others are also growing as they get to know the Word of God. We gather some leaders who we think will be capable of leading these Bible listening groups. And we equip them with the audio Bibles and the skill set necessary to run these programs. Tangu nimeanza kuja ushirika, nimebadilika na pia imenisaidia sana. Tangu tulipo junga na hii kikundi, kitu ya kwanza watu wameongezeka katika wokovu. Wameanza kurudia wokovu
na makanisa imeanza, watu wameanza kuattend kanisani, sio kama vile tulivyokuwa awali. Naye even with an amazing work produced in the end, the journey is well packed with its own share of challenges. Getting money to record a language is not easy because one language requires a lot of money. Audio Bible recording in different countries with different communities and different cultural practices and backgrounds and beliefs has been quite a challenge. So some certain women, ladies who are brought, we audition them, but we realize that they cannot manage to read those parts. But then we had a very difficult time telling them that you cannot read. Transpired is that those ladies wanted to beat us, the technicians. They really insisted that they want to read. That is their language. There's no way that we can come all the way from Kenya to go to Ethiopia to tell them that they don't want to read, and yet that is their language. One day we were recording in some country, and our house was right next to the graveyard. Didn't have any other option of getting any other accommodation anywhere. And so we would experience some weird things in the night. And the only way that helped us pull through the whole terrifying experience was by prayer. Now, mama, hapa wengine wameolewa na wameolewa Kikuyu. Sasa ikienda huko inakuwa ni mama tu anaelewa, lakini zaelewi. Sasa ilikuwa changamoto. Mimi nimeolewa na Mkikuyu. Sasa ile redio nilikuwa na hiyo redio ya Turkana, mimi ni Mturkana. Sasa hiyo redio ikiongea inabidi mimi nimtafsirie na Kiswahili vile nasema. Kwa shirika huwa tunang'ang'ania hiyo redio sana. Kuna ule anataka kwenda nayo, kuna ule anataka. Sasa unaweza kuta mama kama watano hivi wanang'ang'ania redio siku moja. Nataka kwenda nayo. Ningekuwa na kamera, ningeweza kupiga picha na pia hata na kuwatumia nyinyi muone evidence mali tunaweza pia kuwafikia kuwaonyesha. Maana mnaweza kuona kwamba tuna watu wengi, naamini kwamba watu wengi, hata wachungaji wengi wakipewa vitu wanatumia kwa ajili ya kanisa zao. Lakini kwetu tunaamini kwamba hizi vifaa tunatumia huku Manyata. Na hii ndio evidence ambayo tulikuwa tunataka wewe ambao utaichangia injili hii kufika mahali fulani, ili nawe uone wale watu ambao tunaofikia ni watu wa aina gani, ni lugha gani wanaweza kuisikia, na hii itatusaidia pia sisi. So far we have recorded 29 languages in Kenya, and we have established 130 listening groups across Kenya, and that is villages, schools, hospitals, and even prisons. We could not do this without the support of our faithful partners who have been giving selflessly to grow the ministry. Tumefurahia na tumeona ushirika wa Dio Vision kwamba ni ushirika ya kiundugu ambaye inaweza kufikishia injili vizuri kupitia hizi vifaa. Wale ambao ni partners wa The Vision, ukweli The Vision huwa inatusaidia kufikisha hii injili mahali ambapo watu wengine hawangeweza kuifikia. Mumekuwa baraka. Kweli nimeona mumekuwa baraka sana, na Mungu akiwa mbinguni anawaona sana kwa ile kazi ambayo mnafanya. Si jambo la kawaida, na inagharimu mkono wa Mungu nyinyi kufanya kazi kama hayo. You can be part of this. Your prayer and support will go a long way to make a lasting impact in our society. With the first language taking 5 years to complete, today, Theo Vision International is proud of the strides it has made in ministry. Through commitment and zeal, many hearts have been changed, lives turned around, families restored, and God's grace manifested, only in the strive to ensure that all will hear His voice and be transformed. You can be part of this mission that transforms lives.